Si ujambo sana tena sana ndugu msikilizaji pote pale ulipo, na tumai ubuheri wa afya. Ni siku nyingine tunashikana pamoja, na kwa njia ya kipekee nataka kukualika kwenye kipindi mdahalo speciali. Nilisema hapo jana kipindi cha leo kesho, cha jana chenye tulifanya leo kesho na ya Jumanne, ni vipindi speciali ambavyo vinaletwa kwenu kwa na Kenya Human Rights Commission wakishirikiana na Trokea. Wanataka tujuzwe zaidi kuhusu masuala ya ugatuzi na masuala ya vile ambavyo tunafanya bajeti. Kwa hivyo jana na leo tunaangalia masuala ya ugatuzi, na swali ambalo tunauliza, jamani, ugatuzi ndio upo, umeletwa, tulipigia kura tukasema sasa. Lakini kwetu kama Wanjiko, kwetu kama Wakenya, tumepata kufaidika vipi? Basi jana tukaangalia ugatuzi, maana ni yapi tumepata kuelimishwa ama kupata kujuzwa zaidi kuhusu ugatuzi. Basi leo nataka tuende kiwango juu kidogo, tupande ngazi kidogo. Tuulize, je, wale ambao tuliowachagua, wale viongozi sana sana, unajua kina ma MCA walizuru, wakaenda Israeli, wakaenda sijui wapi, Afghanistan kila mahali, na tukasema haya jamani, mwatumia vibaya hela zetu. Basi sisi kama Wakenya, sisi kama Wanjiko, tujiulize tena, kazi yao ni gani wenye tuliwapa kazi? Vile vile tunataka tujue tofauti iliyoko kati ya serikali ya ugatuzi na ile serikali kuu, kama tu vile jana tulikuwa tunaangalia devolution and federalism. Kwa hivyo leo tuangalie ugatuzi na serikali kuu, tofauti ni gani? Ndugu yangu, sitaki ubanduke, nataka uchukue simu yako ukue gangari. Nambari ya studio 0731889185. Narudia tena, nambari ya studio 0731889185. MC wako ni nani? Amekufanyia nini? Kazi kwako, ndugu yangu. Pia tuwasiliane kupitia mtandao wetu wa Facebook, Radio Waumini Facebook, au niandikie ujumbe mfupi kwa 2266692669. Ninao wageni hapa studio ambao watatueleza zaidi. Nakumbuka tena nasema kipindi kimeletwa kwenu, kimethaminiwa na Kenya Human Rights wakishirikiana na Trokea. Nitaanza na mrembo kwa sababu wasomi sema ladies first. Atujuze ni nani, ametoka wapi, na anataka kutuelezea nini. Karibu sana. Asante sana Bijaki. Kwa majina kamili naitwa Fatma Musa, naibu msaidizi katika shirika la Damieta Peace Initiative ambao huleta jamii mbalimbali kutoka jamii mbalimbali pamoja kutoka madini tofauti na jinsia tofauti vile vile. Na baadhi ya mambo ambayo tunaangazia ni kuleta masala jinsi ya kutoa na kuwapa elimu umma au jamii tofauti tofauti zile wanavyoweza kupata suluhu ya mzozo au vurugo pasipo kutumia vita. Vile vile huwa tunawapa mwelekeo watu ambao wameathirika na kupata mshtuko kutokana na madhara yaliyosababishwa na vita au dhulma ya namna yoyote yale. Asante. Basi karibu sana. Tumeshukuru kupata nafasi ya kuja kushirikiana nasi hapa. Naye mwenzetu nani? Asante sana Jackie, na hamjambo wasikilizaji. Mimi naitwa George Poundo. Natoka UNET in Human Rights Network ambalo liko chini ya Kenya Human Rights Commission. Na kidogo tu kabla tujaendelea, unajua sana sana watu wengi wana confuse Kenya Human Rights Commission na Kenya National Commission on Human Rights. Kweli. Kenya Human Rights Commission ni non-governmental organization, ilibuniwa mwaka wa 1991 na viongozi wake in fact ni kama ni who and who in Kenya. Kwa mmoja wao ni our current Chief Justice Wiki Mutunga na Professor Makao Mutua ambao yuko New York. Na Kenya National Commission on Human Rights, hilo ni shirika la kiserikali. Awali ilikuwa kama limebuniwa under an act of parliament, lakini juu ya vile tulibuni katiba mpya, sasa ni imewekwa kwa
kwa katiba. Mm-hmm. Sasa ni commission chini ya ndani ya katiba yetu. Mm-hmm. Yeah. Karibu sana, tumesema ni asanti. Haya basi, umetuelezea mambo muhimu sana. Jana tukaanza maswali ya kuzungumza kuhusu ugatuzi. Tukasema moja, mbili, tatu. Bila vile tukaendelea. Kwa hivyo leo jamani, hawa tuliwapa kazi. Tuanze pale, kabla tujaanza kuchambua kabisa. Roles and responsibilities of MCA. Na kabla tuende katika MCA, tujikumbushe tu, ni kina nani tulichagua jamani? Nanza nawe, George. Tulichagua Rais na naibu wake. Tukachagua members of parliament. Members of parliament namaanisha ma senator na national assembly. Mm-hmm. Na tukachagua ma MCAs. Mm-hmm. Wale wazao na kuchagua ma governors na ma naibu zao. Mm-hmm. Yeah. Haya basi, Fatma. MCA wakaenda, wakarudi, wakapanda ndege, tukasema, tukachoka. Awa ma MCA wetu jamani. Pengine tuliwapa kazi na hawajui. Hata sisi wenyewe hatujua tufanye kazi gani, kwa sababu wamepanga ni sana. My MCAs, kazi yao ni nini? Asante Bi Jackie. Kwanza ningependa kuongezea pia kwa wale ambao tuliwachagua. Mm-hmm. Mimi nikiwa mmoja wao mwanamke. Mm-hmm. Pia tuliweza kuwachagua wawakilishi wa kina mama. Uh-huh. Yeah. Tuko na wajumbe au mawakilishi wa kaunti 290 ambao wote wamechaguliwa kulingana na tarakilishi inayosimamia uchaguzi ambao inaambatana na sheria ya katiba yetu ya Kenya. Mm-hmm. 2010. Mm-hmm. Tuko na viongozi wakilishi wa kina mama 47. Mm-hmm. Na pia tuko na viongozi 12 walioteuliwa na chama za kisiasa kuambatana na katiba katika kipengee cha 90. Mm-hmm. Ili kuwezesha kuwakilisha jamii au watu speciali. Na hao watu speciali ni kama vijana, watu ambao wako na ulemavu na pia wafanyikazi. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Tukiangazia katika majukumu ya hawa viongozi. Mm-hmm. Kama wajumbe waliochaguliwa na jamii kule mashinani ili kuweza kuwakilisha katika kikao cha assembly, moja ya baadhi ya kazi yao ni kuandika na kupitisha miswada mbalimbali mbali kutoka kwenye kaunti. Mm-hmm. Na pia kukagua na kukabili maafisa walioteuliwa kusimamia afisi za umma katika kaunti. Mm-hmm. Pia vile vile kupitisha bajeti au na matumizi ya serikali katika kaunti. Mm-hmm. Pia tunaangalia katika jukumu nyingine ambao au ma MCAs au mawakilishi wa kaunti wako nao ni kupitisha uombaji wa serikali ya kaunti. Maybe kama vile for example county inataka kuomba hela. Mm-hmm. Au usaidizi au mdhamana wa kiwango cha kiasi fulani kutoka county nyingine. Mm-hmm. Kwa hivyo ma MCAs ama wawakilishi wanapatiwa ile jukumu ya kwanza kupitisha. Mm-hmm. Pia jukumu nyingine ni kupitisha masuala ya maendeleo na pia pia masuala ya kuplania au planning kwa lugha ya kimombo. Mm-hmm. Yeah. Bwana George, hebu tuangalie kwa moja legislation au kuhakikisha kwa wameleta miswada na sheria ambazo sisi kama wakazi wa eneo hilo tutafaidika. Ni nani hukaa chini anasema basi eneo hili, kwa mfano eneo hili la mji wa furaha hapa Redi Waumini, tunataka hili na hili tupitishe kama mswada na tupitishe hii sheria kwetu? Asante sana Jackie. Mm-hmm. Kwanza hata kabla sija hilo swali. Mm-hmm. Ni nataka tu kukumbusha wana Kenya kwamba katika katiba yetu. Mm-hmm. Kuna preamble, na hii ni kitu ya muhimu sana, ile ambayo inasema, nitasoma kwa Kiingereza. Oh, yeah. We the people of Kenya. Mm-hmm. Acknowledging the supremacy of the Almighty God. Mm-hmm. Sitasoma yote, alafu kumalizia. Mm-hmm. Adopt, enact and give this constitution to ourselves and our future generations. Tunajipatia sisi hii katiba, hatupatii viongozi wetu. Kwa hivyo kuanzia hapo katiba hii inapatia sisi wananchi ama wanjiku
mamlaka ya kuhusishwa katika mipangilio yote ya maendeleo mashinani. Kwa hivyo, kila wakati ambapo MCA wako anakuja, na bana wako na hiyo tabia saa zingine, wanakuja wanaenda kwa chief na wanambia haa tutakuwa na nataka kuongea na wananchi siku fulani. Wananchi wanaenda alafu wanambia sasa tunataka kuwajengea choo kwa mfano. Ya? Lakini sasa hiyo choo vile nataka kujengea choo, sisi kama wenye ward hatujahusishwa, hatujawahi kuulizwa kwamba tuna priorities gani apart from the toilet that is one that ile wanataka kutujengea. Yeah? Na hiyo choo itagharimu kiwango gani cha hela? Yani in brief ni kwamba inatakana sisi sote from the initiation of the project, yeah, mpaka imalizike tunahusishwa, na katiba inatupatia hiyo power. This is emanating from the constitution. Sio ati ya kupendekezwa labda MCA anakuonea watu wenu mtu mzuri nini. No, citizen participation ni muhimu sana na iko kwa katiba. Kwa hivyo ni lazima at any given time maendeleo yote ya ward, kwa vile sasa tunazungumzia county, maongezeo yote maendeleo yote ya ward, lazima mwananchi awe involved, a participate. Sio tu kuja kuambiwa hapa kuna hii, hapa kuna ile. Kansema mheshimiwa ashasema tujenge choo. Eh, tujenge, anatujengea choo. Na sasa kama hajui kama do we need that toilet really? Eh? Labda tungeulizwa, tungesema sisi kuna hapa kuna tuna shida sana ya matibabu ya hospitali. Tungependelea tujengewe nini? Dispensary ama health center. Ama barabara fulani kutoka pale fulani mpaka pale fulani iko hali mbaya, tunataka hiyo barabara itengenezwe. Hapo utakuwa tumehusishwa kama wananchi. Kwa vile tunatoa vitu fulani, we are allowed by the constitution because this is our constitution. We enacted it ourselves. It's for us and our future generations. Ebu Abi Fatma, hapa juu jana sema kwamba hao viongozi wetu ma MC wanasema jamani nawawekea pale. Basi mimi nauliza, wakati MC anasema hivyo, sisi sauti yetu iwapi? Imepotea ama sauti yetu tumepeleka wapi? Akija pale amekuja kwenye baraza anasema jamani mlini chagua asanteni sana, kwa hivyo najenga choo ili hali ni hela zetu. Mbona tuwe kimya ili hali twajua vizuri amepewa hela ili alete? Kazi yake ya kwanza ni kuleta maendeleo. Na hiyo maendeleo sio kusimama pale aseme nawaletea, lazima asikize sauti yetu. Basi nauliza, sauti yetu iwapi hapo? Asante sana Bijaki. Vile mwenzangu alivyosema George kwamba ni kweli sauti ya mwananchi pale kule mashinani lazima iweze kuwa ni ya kusikika. Na vile vile tunavyojua katika kipengee cha 9.1 ya serikali ya ugatuzi inaangazia majukumu muhimu ya mwakilishi wa county. Katika majukumu hayo inatueleza ya kwamba mmojawapo wa majukumu wa mwakilishi ni kuweza kuwa na uhusiano wa karibu sana na jamii iliyomchagua, na pia kujadiliana na wao kuhusu mswada kabla ya kuizungumzia katika assembly au kutoa uamuzi baina ya kuweza kukaa chini na wao na kuweza kujadiliana. Na pia majukumu nyingine ni ile kuwakilisha maoni yao kutendekeza au wao katika kuwakilisha maoni yao, kupendekeza au kuna pia kupeana ujumbe wao katika assembly vile wananchi wanavyosema, sio bali tu kwenda kule na kutoa maamrisho yake au mambo yake pasipo na kuweza kujadiliana na wananchi. Na majukumu nyingine pia ni kuhudhuria vikao na kamati, na pia kuwa kama daraja patanishi baina jamii na serikali ya ugatuzi, na kuweza kupata ili kuwezesha kupata huduma wanaostahili. Kwa hivyo sauti ya wananchi wa pale chini au pale mashinani ni ya muhimu sana.
tuliwachagua pale wao kwa vielekezo kutuwakilisha, lakini haimaanishi ya kwamba waweze kutoa amri au sheria yao bila wao kuja mashinani na kuweza kujadiliana na Wakenya. Kwa hivyo ukiweza kupata kama wewe ni mmoja wa jamii kule mashinani, mm-hmm, na unapata ya kwamba maswala yako hayatiliwi mkazo ama hayasikizwi, na maybe huyu MCA au mwakilishi hafuatilii sheria. Manake katika katiba yetu imetuelezea vizuri roles and responsibilities ya huyu MCA au mwakilishi ni gani. Mm-hmm. Kwa hivyo pia inahoja sana sisi kama Wakenya tuweze kujielimisha zaidi na tuweze kutafuta mbinu ya kuweza kujua na kujikabili na haya sheria, so that zili huyu mwakilishi au MCA anavotenda pasipo na vile sheria inamruhusu, tunaweza kujua kumrekebisha. Lakini sana sana unapata sisi kama raia kule chini, au unapata Wanjiko maybe hana elimu tosha vile katiba inavyomweleza, na zile nguvu ambao katiba imempatia hazijui na hatilii mkazo wa kuweza kuzijua. Kwa hivyo unapata yule MC ama mwakilishi ana take ile ambayo tunaita kwa lugha ya kimombo advantage of lack of the knowledge of the people, so that anapitisha mambo yake na kutoa amri yasiyofaa. Kwa hivyo ni vizuri sana pia Wakenya wachukue ile jukumu ya kuweza kuisoma katiba na kuweza kuielewa. Na pia kwa hapo nikiweza kusisitiza, ningezidi kuomba pia shirika la commission ya katiba ambayo inasimamia katiba, that's the CIC commission, kama wanaweza kuchukua another step ama a bolder step kuweza kuifafanua hii katiba au kuiweka kwa mbinu ambaye yule Wanjiko kina Fatuma na Amina na Wanjiko na wenzake kule chini mashinani, kwa lugha ambaye wanaweza kuielewa virahisi, na pia waweze kutoa mafunzo sana sana kule mashinani kuhusu katiba, ili watu waweze kujiami na katiba. Pia kuongezea hapo ni kwamba kuna ile citizen participation iko kwa katiba, na hata iko kwa ile county government act of 2012. Citizen participation everywhere, ukiangalia kila ile the law that is actually kitoka, kuna ile citizen participation. Hawa ma MCA bila tunasungumza, kwa leo tunasungumzia ma MCA because ni ukatusi. Kabla ile bunge la county jafanya chochote, wako wana sheria inawaambia lazima wafahamishe watu mashinani in good time, kwa vile wanataka wa participate. Lakini I can tell you this for free. Hawa watu ni wajanja sana. Kila ambacho watafanya alafu wakusema okay, kulikuwa na citizen participation, ni kwamba hiyo kama ni baraza itaitishwa kama 2 days, siku mbili to the day ya fanyini ya baraza. Na tena sometimes inawekwa venue, inakuwa ya kwamba not many people wana access your venue. Alafu akisema ni saa 8. First of all, hakutakuwa na proper citizen participation kwa vile ile notice iko very short. Secondly, ile watu wengi hawezi fanya nini access ile venue. Waona. So, wanatumia huu ujanja, and in fact, what they usually do na wale ambao wanajua kama in advance, even a week in advance, wala vile ambao mambo itaenda kutendeka. Ni wale marafiki zao, the close friends, the cronies. Waona. Kwa vile washaambiwa kitambo ya kutakuwa na mradi fulani unakuja, lakini kwa nini nini. Kwa hivyo utaona kwamba wananchi hawana ile nafasi ya kuinterrogate huo mradi uko mradi umeletwa namna gani, utakosti kiwango gani cha fedha, kitu kama hicho. Na isitoshe, hawa viongozi, mtu asikudanganya ati wangependa watu mashinani waelimike juu ya katiba. Yeah. Kwa vile ikiwa ataelimika ama kutakuwa na wenyewe wakifanya civic education, basi itakuwa wanaerevusha wananchi mashinani,
na watakuwa na maswali mengi sana ya kuulizwa ya, kama mradi unaenda mrama ama kitu ambacho kinafanyika kitu ambacho wananchi wafanye nini hawafurahishwi nacho so ile wanataka vile watu wakiwa ignorant huko mashinani in fact ni advantage kwao kabili vile mwezamba mesema Fatuma ni kwamba they take advantage of that ignorance to push through what they want. Ndugu yangu basi uliza uwezi ukajuzwa, uliza uwezi ukajua. Usiji ukaambiwa basi watu sema asiye kuwepo na lake halipo. Kama ujui basi lako pia halipo. Ni muhimu kila Mkenya, katiba imetupa huru sana. Hasa ukiangalia ukurasa wa 4 Bill of Rights imetupa nguvu sana kama Wakenya sisi. Basi ni muhimu ujue kusoma, usijue kusoma, ujue kuandika, usijue kuandika. Ni muhimu kupata kuelimishwa na kujuzwa kuhusu katiba. Uliza usilojua, utaelezewa. Mi leo hii nauliza tu jamani, MCAs, tunaangalia MCAs majukumu zao na nini wametufanyia hadi sasa. Basi hapo wewe ulipo katika hiyo ward hapo ulipo, angalia tu MC wako, MCA wako amekufanyia kazi gani? Ama je wewe wamjua hata, ama ulipiga tu kura ukasema haya basi namchagua, lakini pengine hata kwa sasa umemsahau, ulimuona tu mwaka mmoja uliopita wakati ulikuwa unamchagua. Sema nami 0731889185, 0731889185. MCA wako amekufanyia nini? Ama ni jukumu gani umeona MCA amefanya ukasema wacha nimpongeze MC wangu amefanya hili lakini angefanya zaidi? Sema nami. Nambari ndio hiyo nikakupa, usije ukasema Jaki mimi huku nijuza kita huku nipa nafsi. Hapana, kila Mkenya ana nafsi sawa kabisa. Diposa nasema, sema nami kwenye mtandao wetu wa Facebook, mtandao wetu wa Radio Omini Facebook, au niandikia ujumbe mfupi kwa 22669, amu nipigie simu. Kumbuka kipindi kimedhaminiwa na Kenya Human Rights wakishirikiana na Trocare. Haya, hebu tuangazie Bwana George, tunasema, wanawakagua wale walioko pale ofisini. Wanawakagua, kuna umuhimu gani wa kukagua wale walioko pale ofisini? Na huyo MCA ndiye akague yule ako pale ofisini, nani naye na hata mkagua basi? Asante sana Jackie. Kabla ya uchaguzi wa 2013, unajua kuna vipenge kadhaa za katiba yetu. Nilikuwa nataka first of all kuna enabling legislation. Na unajua kwa katiba chapter 6 on leadership and integrity iko na vipengee sawa vizuri sana, ila ambao mkiongozi yule ambao tunahitaji hako namna gani. Lakini utapata kwamba kwanza tunataka tuwe na yule ambao hana rekodi mbaya. Labda ni tabia zake sio nzuri. Na sasa kama sisi wananchi ndio tuko supposed kujua mambo kama hayo. Lakini utaona ya kwamba wale watu ambao tumechagua pale mashinani ni hata wengine hata hawafai kuwa pale. Ya. Kwa vile nini? Walitumia pesa. Pesa. Na tena ubaya ambao tuko nao ni mashinani kwamba wengine usema ati yule akishanipatia fulani amenipatia nitafanya nini? Nitapiga kura ama nitakubaliana naye? Nitakubaliana naye. Na hapo, in fact, at the end of the day, watu wengi sasa wanalia. Hatu huyu MCA wangu haonekani, please don't cry. Kwa vile, wewe mlikuwa na nini na ile contract. Contract ilikuwa, akupatishi ni 100, na umpatia kura yako. And the time hile kura ilimalizika, ulimpatia kura yako, ya? Ulikula shilingi yake 100, your contract imeenda, imefanya hivyo, you have fulfilled your contract. So right now hauna lolote la kumdai MCA wako, hauna. Lakini ikiwa tunaangalia integrity ya ya leader yuko namna gani, then we'll end up getting the leaders that we want. Na hapo tutafanya nini? Tutakuwa nile right. Put them to task. Wewe ulisema ABCD kulingana na ile manifesto yako.
na up to now hujafanya chochote ama umefanya even less than a quarter of what you had put in the manifesto. Mm-hmm. Kama mwananchi, we have a right kufanya kumuliza huyo MC wako, lakini without that, vumilieni, kaeni ngumu, mungoje 2017, alafu sana I hope this time around. That is also about pia tukupa nini. Tukiendelea tuku kutumia pesa vibaya. Na tena, hata istoshe, hata kwa katiba inaturuhusu kufanya nini, kurecall. Huyo mtu kama unaona kwamba yeye kazi yake ni mbovu sana, kuna vipengee kwa katiba ambazo zinaruhusu citizen. Mm-hmm. Kwa citizen kufanya nini? Kuwaregesha nyumbani. Kuwaregesha nyumbani. Mm-hmm. So kwa na hiyo option iko pale. Mm-hmm. Lakini kile ambacho nahimiza wasikilizaji ni kwamba sisi kama wenye kuchagua hawa watu, because tumewapa kazi sisi ndio employers. Mm-hmm. Na sasa it turns out, and sasa sisi ndio wao ndio wanakuwa employers wetu, so to speak. Mm-hmm. Waona. Mm-hmm. Hao ni our employees, so we have to put them to task. Mm-hmm. Ndugu yangu, nambari ya students 0731889185, sema nami kwenye mtandao wa Facebook au tuwasiliane kwa 22669. Ndio Bi Fatman, maona ulikuwa unataka kusema kitu nikakukata pole, lakini sasa sema nami. Okay, nilikuwa nataka tukuongezea vile ndugu yangu alivyosema George, kuhusu kuweka katika mstari wa mbele au mawakilishi wa county ili waweze kudhaminika au waweze kuwajibika katika kazi ambao tuliwapa kufanya. Mm-hmm. Au tuliwateua kufanya. Mm-hmm. Na hapo vile George alivyosema, ili tu ya kwamba tuzidi kukaa na kuvumilia tukingoja 2017. Sio kukaa tu na kungoja, tuweze kujihami na hizi sheria ambao katiba imetuweza kutupatia. Na vile vile pia ningependa kusisitiza sana na kutilia mkazo hizi commissions za kama CIC, Kenya Human Rights Commission na Kenya National Human Rights Commission, na zile ambao wadhamini wa kutoka mbalimbali wazidi kufanya kazi kule mashinani ya kuweza kufanya bidii kuweza kuwaelimisha sana sana wale kina Wanjiko ambaye huwa wanakuja wanadanganywa na shilingi 100, shilingi 200, wanauza kura zao pasipo kujua kujua ni nini wanaingia katika mkataba ambao hawaielewi. Na ndio kwa maana tumekuwa na hizi changamoto teletele, manake sasa tunalia, lakini sababu ya sisi kulia kule chini mashinani ni kwa sababu tuliingia katika mkataba ambao hatukuwa tunaielewa. Sisi wengi wetu tulijua bora yule MCA fulani amekuja ametupa 200 kura kwake, ametupa 100 kura kwake, pasipo kujua huyu mtu, pasipo kuangalia integrity ya huyu mtu ni vipi, huyu mtu ni nani, je, ana uwezo ya kuweza kuikabili au kuiongoza hii ofisi ambayo tunampatia kuweza kuisimamia, ana uwezo ya kuweza kutuwakilisha katika county assembly, anaweza kupeana mwito wetu kule nje na kuweza kutusaidia. Hizi ndo baadhi ya vitu ambayo watu wanafaa kutitilia mkazo sana na kuweza kuangalia ili tusiweze kurudia makosa kama hayo. Kwa hivyo tukizidi kungoja mwaka 2017 ije, tuweze pia kujiami na masuala ya katiba na sheria zetu, tuweze kujua sisi kama wa Kenya, mimi kama Wanjiko kule mashinani, haki zangu ni vipi, haki zangu ni yapi, je, nikiona kama haki zangu zinatelekezwa, nitaenda wapi kulalamika au nitafanya vipi? Manake wengi wetu kule mashinani hatuna hiyo mafunzo, hatujui. Hata saa zingine tunaona kweli NCA anafanya kitu ambaye haifai, lakini kwa sababu hatujui kama inafaa au haifai, basi tunanyamaza tu. Mm-hmm. Yeah. Ndugu yangu, sema nami, jana nilikuwa mahali na nikaambiwa na mama mmoja, jamani, wasichana wetu wakibakwa tukienda kuripoti, lile jibu tunapata pale, jibu ambalo hata we mama unarudi nyumbani hujui kama utamwambia mwenzio ama utafanya nini. Basi swali, jamani, tutaelekea wapi? 0731889185, nataka useme nami, fursa ndio yeye nakupa.
Na mwana Irongo Maina pale kwa mtandao wetu wa Facebook anasema, show me a decent MC, MCA, and I'll show you a liar. Irongo Maina. Irongo Maina jamani, ujambo lakini Irongo natumai uko salama. Nasema jaki tena narudia. Show me any decent MCA and I will show you a liar. Jackie, the MCAs have done lots for this country, from Embu to Kisii to Makueni. Name them. Lots in terms of touristic all over the world on taxpayers' money. All right? And eating like baby... Rongo Maina. So man, I'm going to say, and eating like baby hippos. Kenyans have been left at a point where it is you leave your ears and move to the next world, full stop. Asante sana Irongo Maina, ngoja tuchukue simu. Hujambo? Yes, morning. Mimi ni mupati naongea. Asema nami. Nimewasikia wageni wakiongea sana habari hizo kuhusu kuchagua kiongozi ambaye anaostahili katika ile huduma ambaye anaopewa. Lakini naona nimewasikia wakisema kwamba ni mtu ile kura ongo kama 100% ili upate kumpigia kura mtu ambaye asiofaa. Lazima hiyo 100 tukule kwa sababu gani? Kiongozi anapoenda akipewa kazi, akikalia ofisi, anakula na bibi yake na watoto wake. Sasa sisi tunafurahia kwanza ndio tumwangalia asiingia uongozini. Na kwa sababu hakuna kiongozi aliyomwaminifu duniani, hata wao wenyewe. Hakuna kiongozi aliyomwaminifu na hakuna mwananchi aliyomwaminifu kabisa amesimama imara. Naweza kusema kwamba fulani atafaa. Na watu wengine kusema kwamba tuangalie ati mwenye anaweza. Hakuna mwenye anaoweza na asioweza. Kwa sababu atapoingia katika hiyo ofisi, hata kama alikuwa masikini, kama atakumbuka atakumbuka, kama alikuwa tajiri ana uwezo fulani, kama atakumbuka atakumbuka. Lakini 100, 1,000 zaidi ya hizo kukura lazima ndio tupate kumpigia. Tuwezi kujua kule, mimi ni mdogo wa kwanza, nataka hizo kukura kwanza ndio nimpigie. Asante. Haya, Wakenya wengi wako pale wanasema jamani basi kula nenda zako, kwa sababu akiingia pale hautamuona, itakuwa ni yeye bibi yake na watoto wake. Basi nauliza jamani, hii mkataba tutavunja lini? Tutabadilisha lini? George. Asante sana. Kwanza ni comment hiyo ya ni comment kwa hiyo text ya Irungu. Hawa MCAs ndio wakorote through and through, from Mandera mpaka Kiunga mpaka wapi, east to west, south to north to south. Lakini asahau kwamba ni yeye aliwachagua. Anasema yeye alikula. Anasema Irungu. Irungu aliwachagua. Ndio. He is the one who elected those protem. Yes. MCA. Kwa hata kama ni kwake, kwa ward yake, he participated in the election of that rotten MCA. And I can bet kulikuwa na ule candidate ile ambayo alikuwa na very good program for the ward. Lakini yeye hakufanya nini? Hakupewa kura kwa vile hakutoa kitu. Waona? So ndio tunasema kwamba sisi pale mashinani tuwajibike nasi. Tusije tukapewa hiyo shilingi 100, shilingi 200, halafu tufanya nini? Tunampatia mtu kura na kila idara iwera tunajua tabia zake ziko namna gani. Halafu mwishowe tunaanza kulia, oh, huyu mtu yuko ABC, yuko ABC. Na kwa Moffat ajue ya kwamba akisema yeye akitoa yeye anakula tu kwa vile ya mwile MC yake enda kule, atakuwa anakula na familia yake. Hiyo ni short term. Sana kupatia shilingi 200. Is he going to give you that 200 shillings every day? No. Kila ambacho tunataka ni ya kwamba yeye akienda pale awe na mipangilio ya long term miradi ya bila pesa zile ambazo analeta kwa ward, zile ambazo za kunufaisha wakazi kwa ward. Na tena narudi kwa katiba. Citizen participation.
sisi kama citizens tusipo participate in our development affairs pale mashinani, tutaumia. Tutaendelea tu tunalia. Lakini lazima sisi pia tuwajibike. Unajua saa hiyo akikupatia hiyo shilingi 200, hiyo ni hongo, which is actually a crime. You are he's bribing you, and you are, as a bribe taker, you asked for it. Kwa hivyo both of you, we are equally exactly. So wewe na yeye hakuna tofauti. Yeah. Kuna yule pengine atasema pengine ni hali ya umaskini. Irongo Maina pia anasema hivi tena. I believe the story should not be what the MCAs have done. We should strive to do lots to these MCAs in terms of taking them to school right from primary school, teaching them some mannerism and basic decency. That is Irongo Maina. Sema nami kwenye mtandao wetu wa Facebook au nipigie simu 0731889185 au niandikie ujumbe mfupi kwa 22669. Now, Bi Fatma, tofauti ya kati ya serikali ya ugatuzi na serikali kuu, tuna serikali mbili ya ugatuzi ama na pia ile ya serikali kuu, central government and the county government, kuna tofauti, kuna zinafanana? Asante sana Bi Jackie. Tofauti ya serikali ya ugatuzi na ile serikali kuu, tumeweza kuona tofauti yake ni ile serikali ya ugatuzi imeweza kukuja chini katika kule mashinani na kuweza kumpatia yule mwananchi mdhalifu au yule ambaye alikuwa anadhania kwamba hana nguvu ya kuweza kusikika na kuweza kusikika. Na pia imeweza kuboresha au kuleta huduma ya ambao ni haki ya Wakenya lakini karibu sana na Wakenya. Kwa hivyo hiyo ndo zile tofauti ambaye nimeweza kuona kwangu kama mimi mwenyewe, tofauti ambazo tukikompare au tukiangalia tofauti katika hiyo serikali kuu na serikali ya ugatuzi, ni ya kwamba serikali ya ugatuzi imeweza kumpatia yule Mkenya nguvu ya kuweza kusikika na pia imeweza kumpatia haki yake. Japokuwa tunaweza kusema ya kwamba sio watu wengi ambao wameweza kuona matunda au manufaa ya serikali ya ugatuzi, lakini pia hatuwezi kusema ya kwamba katika vitongoji duni zingine hatujaona manufaa ya serikali ya ugatuzi. Kama pale mbeleni ama awali watu hawakukuwa na ile haki ya kuweza kuzungumza, hatukukuwa na haki ya kuweza, for example, kama maybe governor ama MCA amefanya jambo ambao halifai, hatukuona kama sisi, kama mimi Mkenya ama mimi kama Wanjiko, sikuweza kuona kama ya kwamba nina nguvu ya kuweza kumuuliza ili aweze kuwajibika kwa masala ambayo aliyotenda. Kwa hivyo serikali ya ugatuzi imeweza kumfanya Mkenya wa kawaida kule mashinani kuweza kukua na nguvu na ya kuweza kusikika. Kuongezea hapo pia ni kwamba katika Article 185 imeweka pale the functions pamoja na Schedule 4 of the Constitution inatupatia ile kazi ambazo zinafanya nini, nataka zifanywe na county government na zile ambazo zibaki kwa national government. Kiachukua upande wa usalama, hiyo ni kazi ya national government. Foreign affairs, kazi ya national government. Trade, kazi ya national government. Just to mention a few. Alafu huku chini kuna health, lakini sio level 4, level 5. Mm-hmm. Level 5 bado ni nini? Ni kazi ya national government. Mm-hmm. Kuanzia level 4 kwenda chini, hiyo ni kazi ya county government. Na pia rural roads, mm-hmm, ni kazi ya county government. Mm-hmm. Na unajua hizo vitu zote ambazo hizo functions ambazo zimefanya nini, zimekuwa devolved, ni za kusaidia nini, so that mwananchi apate zile services very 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 close kwake. Unajua zamani ilikuwa ati ukitaka chochote Nairobi. Na mimi nafurahia sana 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 hii katiba yetu na devolution. Kwa nini?
Zamani ungepata mgechagua MP mzembe. Mm-hmm. Ya? Hakuna kitu ambacho anafanya constituency yake. Lakini the mantra was, unajua mimi ni bad books na serikali. Mm-hmm. Ndiyokota kwa sababu hata pesa hazionekani huko, hata hakuna maendeleo hapa. Waona? Lakini for now, hakuna excuse. Sisi wenyewe tumepewa mamlaka ya kujifanya nini? Ya kujitawala pale chini. Mamlaka ya kujifanyia chochote tunafanya tunataka pale chini. Waona? Kiparticipate kwa kila kitu. Sasa, ikiwa sisi wenyewe tutafanya ile mistake ya kuchagua vile viongozi ambao hawafai, hatuwezi laumu sasa serikali kuu. Atu unajua serikali kuu sio nini nini. Sasa tena tusije tukawa na hii ati tunaomba serikali. Tunaomba serikali. Nyinyi ndio serikali. Ya. Kwa hivyo get involved in the development of your county. Kutoka kule juu kwa county headquarters all the way. Unajua kila kitu imekuwa devolved mpaka sub county level mpaka kwa location. Kwa hivyo ni sisi wenyewe ambao tunafanya nini? Tuta initiate the development ambao tunataka. Ndugu yangu sema nami 0731889185. Nauliza tu MC wako amefanya nini? Kuna jambo ambalo unaweza kuangalia ukasema ndio akukua na hili tukapata hili. Ama pengine hata hujui. Kama hujui nipigie simu na mpigia kisijui. Kama wajua sema nami. Fatma. Asante sana Bijaki, nilikuwa tunataka kuongezea hapo vile kakangu George alivyosema. Ningeweza kusema katika lugha ya kimombo ya kwamba katika clause 85 of the County Government Act 2012 list specific principle 1, timely access to information related to policy formation and implementation. And the other one is reasonable access to formulating and implementing of laws and regulation. Hapo mbeleni tuliweza kuona ya kwamba kulikuwa na sheria ambazo zilikuwa zinaweza kupitishwa au maswala au mijadala ambazo zilikuwa zinaweza kupitishwa katika bunge au katika county assembly, lakini mimi kama Mkenya ama Wanjiko kule chini na wenzake hawangeweza kuweza kupata nafasi ya kuweza kufikia information kama hizo. Lakini katika county government na devolution kwa sasa tunaweza kuona ya kwamba wamepatiwa ile urai au wamepatiwa ile nguvu ya kuweza, wanaweza kwenda katika afisi mbalimbali na kuweza kugundua au kutafuta maswala au majibu kutokana na maswala tofauti tofauti ambayo inawahusu katika county. Yeah. Kuna mwingine hapa Salio Bura anasema hujambo Jackie na wageni. Kama kuna kazi sijui katika serikali mpya ni hii ya MC. Hata wangu simjui. Salio kupiga kura vipi? Alafu anasema na hakika Wakenya wengi hawajui. Huku kwetu Isili naona street lights tu ndio kibao. Vijana bado wanakaa base. Very idle. Huyu ni Salio Bura. Sasa naulize jamani, atukupiga kura ama tulipiga kura? Naona muda unazidi kuyama, lakini nataka tuangalie tu jamani benefits, resources katika county. Kuna zile rasilimali pale county. Ni zipi na mimi kama mkazi wa eneo hili nafaidika vipi? Nianze nami Bwana George. Kabla sijaenda hapo, nataka kuongea kidogo na huyu dada yetu Bura. Sali. Ya Sali. Unajua Sali, unasema kwamba kuna vijana wanafanya nini? Wanakaa tu. Lakini katika hizi kwa devolved functions, zili kuna opportunities nyingi sana kwa vijana wetu. Wacha nianze na agriculture. Yeah. Kwa hizo ni devolved functions za under schedule 4 ya katiba. Ambazo ziko nne. Agriculture, utapata kwamba vile kile wana youth wanaweza engage in kama small scale and large scale agricultural production supported by among others the youth enterprise fund and a ways of fund. Waona? Showcasing innovative technologies for green value addition in agriculture. Hizi ni tu ni baadhi ya vile vijana wanaweza faidika. Alafu ukija upande wa health, afya, kuna county health facilities ambayo devolved functions ambulance services na kadha wa kadha. Vijana wetu
wanaweza husika kwa kumanage ambulance services. Mm-hmm. Alafu kudevelop ile waste management at county level. Waona. Mm-hmm. Alafu tukija upande wa cultural activities, public entertainment, public amenities. Waona. Kuna utapata kwamba vijana wetu opportunities ambao zipo ni kwamba ni construction of kama sporting facilities, procurement of sporting equipment, kufanya nini, ku participate in sporting programs, waona, hata wanaweza form companies, waona. So now upande wa county transport pia kuna so many opportunities ambao zifanya nini zimekuwa devolved to so many functions kwa level to the county level, where vijana wetu wanaweza fanya nini, wanaweza get involved. Yeah. Wanaweza pata manufaa. Kabisa, kabisa, kabisa. Yeah. Kwa hivyo ni sisi kama wakazi wa eneo hili tuangalie ni zipi hizo functions na ni vipi pia sisi tunaweza kuchangia kuboresha hizo huduma na pia vile vile sisi pia tupate mapato kidogo. So, just a moment. Problem ambayo ipo ni kwamba vijana wetu labda wanakaa pale wanangojea ati mtu ataenda afanye nini? Atakujeni. Mm-hmm. Yeah. Kufanya ABCD. Mm-hmm. JZ Raslimani, bi Fatima kwa haraka sana. Ni nani aliyepewa nani analo jukumu la kuhakikisha hizi rasilimali zimetunzwa vizuri? Minyaki hizi rasilimali kwa hakika ziko katika mkono wa serikali. Mm-hmm. Na kuna wale watu ambao wamechaguliwa, watu maalum kuweza kusimamia idara tofauti tofauti. Kama kuna idara ya huduma ya bora afya, idara ya ukulimaji vile tu mwenzangu amesema hapa. Kwa hivyo hizi idara zote ziko na hela au ziko na fadhila ambao kazi yao wale ambao wamechaguliwa pale juu ni kuweza ku wao ni kama kwa lugha ya kimombo nitasema to oversee, wao ni overseers, you know, like ku make sure ya kwamba hizi hela ama hizi rasilimali ambazo tuko nazo zimetumika au zimehifadhiwa katika au zimechukua channel katika the right places. Mm-hmm. Lakini sisi pia kama wa Kenya kule mashinani, mm-hmm, tuna pia jukumu ya kuweza tumepatiwa jukumu pia ya kuweza kuangazia au kuangalia kwamba hizi rasilimali zimetumika kwa njia ambao zinaofaa. Mm-hmm. Na ndio kwa maana kuna kipengee ambao inasema kama county county assembly ama county huyu mwakilishi wa county, mm-hmm, atakuwa pengine vile wanavyofanya vile mwenzetu pale katika comment yake amesema ya kwamba kazi ya au ma MCs wengine kazi yao ni kuharibu mali za umma na pesa za umma. Kwa hivyo sisi kama Wakenya pia pale tuna haki ya kuweza kwa recall, mm-hmm, ama katika Kiswahili kimepotea kidogo, kuweza kuwafanya waweze kuwajibika. Mm-hmm. Na tukiona pale ya kwamba hawawezi kuwajibika, basi tunaweza kufanya ile kitu ambayo inaitwa impeachment, you know, mm-hmm, like kumuita MCA na tumweke chini aweze kutuelezea pesa zetu amefanya nini, mm-hmm, ama rasilimali zetu zimekwenda wapi. Na pia inaenda kule juu hata yule gavana ambaye ndio kama tunaweza kusema president wa county. Mm-hmm. Pia yeye hawezi kuzitumia zile mamlaka alizopewa na katiba au na sheria vibaya. Mm-hmm. Na tukiona pale ya kwamba tunaona kwamba hatumii zile sheria zake au simamizi wake sio mzuri au mwongozo wake mzuri, pia sisi tuna haki kutumia ma MCA au sisi wenyewe kuweza kumsema hapana, yu bwana gavana wetu hatumii hela vizuri, au tuwaona rasilimali zetu zinapotea, hazitusaidi sisi kwenye county. Kwa hivyo tunaweza kuwaita ili waweze kuwajibika. Mm-hmm. Naona tumesalia tu dakika mbili. Tunairongo pia amerudi anasema Jackie, one thing I have come to realize is the time we left leadership to politicians, president, senator, governor, MP, and MCA. When we started nosediving, we have better leaders. For example, we have the bishops, we have corporate leaders, women group leaders, just to mention a few. The politicians will never help. Irongo mwina jamani, usife moyo sana. Na
Ningeweza kutu kumwambia Irungu ya kwamba pengine kuna pahali zingine ama vijiji zingine ambayo hatujaona manufaa ya hizi county government. Lakini pia ningeweza kuwapatia kidogo wale baadhi yao kidogo ambao wamejaribu kufanya vyema. For example, ya tukijaribu kuangalia maeneo kama Kibira au kule Madhare, tunapata kwamba barabara ziko sawa katika vijiji. Kwa hivyo hii pia inaweza kuwapatia manufaa na inaweza kuwezesha huduma ya transportation imekuwa rahisi kwa wale wamama ambao wanauza mboga na nini, imeweza kuwarahisishia na kuwapunguzia gharama ya transportation na pia kuweza kuleta hospitali katika vijiji vile na pia kuweza ku barabara imekuwa nzuri. Kwa hivyo unajua changamoto kubwa ambayo tuko nayo kule mashinani ni mambo ya nyumba kuchomeka na pia bidhaa za watu kupotea na pia security insecurity ilikuwa mbaya pale mbele, lakini kwa sababu ya barabara nzuri katika vitongoji duni sasa tunaona imeweza kurahisisha njia ya usafiri. Kwa hivyo vitu kama ambulance sasa zinaweza kupita au zimamoto. Ndugu yangu, kila kilicho na mwanzo lazima hakina budi kuwa na mwisho. Naona muda wangu umenipa kisogo, lakini lazima niwape wageni wetu nusu dakika tu kwa mbio sana haraka kwa tuambie basi jaki kweli gatuzi kuna changamoto, basi tutaelekea wapi? Nusu dakika, naanza nawe George. Nusu dakika. Muda wetu umetupa kisogo kabisa. Kila ambacho nauliza wale wa Kenya mashinani ni kwamba kila ambacho nawaeleza ni kwamba hii katiba ni yetu. Kwa hivyo ni jukumu letu kufanya nini? Kulinda. Ugatuzi ni wetu. Hiyo kila kitu chochote kingine tumepewa mamlaka yote ya citizen participation kwa kila jambo ambalo linatuhusu. Kwa hivyo tusije tukafanya nini tukakaa tukigoja ati wale wakubwa watafanyia watakuja kufanyia kila kitu. Let's start from there to participate na kila kitu. Na tena it can be done. Mwalimu Nyerere alisema it can be done. Play your part. Asante sana Bi Fatma. Asante sana Bi Jackie. Ningependa kuwasisitiza Wakenya wenzangu kule mashinani ya kwamba waweze kujua kwamba hii mfumo wa ugatuzi ni mfumo mpya ambao sisi wote bado tunaikaribisha. Ni mtoto mchanga bado. Kwa hivyo tuweze kuilinda, tuweze kutia bidii katika katiba yetu na tuweze kumake sure tuwasaidia ya au ma MCA na ma MP na ma governors na pia president kuweza kufanya jambo ambalo linaofaa. Asante. Asante sana. Nimeshukuru la ziada hatuna. Kumbuka ni kipindi mdahalo specially kimeletwa kwenu na Kenya Human Rights Commission wakishirikiana na shirika la Trocare. Asante sana Bi Fatma, asante George. Wewe msikilizaji ambao ulitega sikio ukasema nami ukachangia, nimeshukuru sana. Mola kubariki hadi wakati mwingine. Oriti. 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 Oriti.